Yes. Bana, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu ya Feaboy TZ. Ni channel ambao najifunza njia mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Basi leo nimekuja na website ambao ni legit kabisa, na website hii ni website ya ads, okay? Ni website ambao utachukua ads au matangazo ili uweze kuweka katika website yako, au pia unaweza ukapata link, direct link ukashare kwenye Facebook, Instagram, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii ili uweze kutengeneza pesa kupitia njia hii. Basi leo nataka nikakuonyeshe jinsi ya kuweza kufungua akaunti. Nataka nikakuonyeshe jinsi ya kuweza kufungua free account. Kwa hiyo ukiingia utaandika popads.net au .net. Kwa hiyo members dashboard utaklik sehemu hii iliyoandikwa sign up. Kwa hiyo nikuonyeshe jinsi ya kuweza kusign up, au ni vitu gani vya msingi ambavyo unapaswa uvijaze. Sasa ni zoom kidogo ili uweze kuona vizuri. Kwa hiyo sorry. Sehemu hii ya kwanza imeandikwa username, utaweka username, hapo utaweka email, utarudia email yako, account type utaweka password, confirm password, alafu kuna personal detail, first name, last name, phone number. Then baada ya kumaliza hiyo, utakuja utaklik sehemu hii I have read and accepted terms and condition, then I'm not robot, alafu utaklik register. Sasa naenda kuonyesha haraka haraka jinsi ya kuweza kufanya hivi. Kwa hiyo sehemu hii sasa ya account type hapa, sehemu ya account type utaweka publisher, so advertiser, utaweka publisher kama hivyo, then tengeneza password yako hapo. Baada ya kuweza kujaza details zako namna hii, utaklik I'm not a robot, then click register. Okay. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshaweza kufungua akaunti yako kama jinsi unavyoona hapa. Register here at POPADS. We put our undivided attention to what you have to say. Thank you for your registration. Hapa registration tayari ishakamilika. Sasa dashboard hapa kuna home, kuna advertisers, publishers, report abuse, report hiyo, contact. Kwa utakuja sehemu ya publisher. Okay. Shaingia sehemu ya publisher, utaona ikifunguka ipo namna hii. Publishers ndo muonekano wake huko hivi. Kwa hiyo uta click sehemu hii iliyoandikwa open your dashboard. Click sehemu hii. Click sehemu hii utaambiwa login. Uta click username. Then click sign in. Invalid. Your account has not been activated yet, so you need to activate. Activate email hapa. Confirm your account has been activated. Okay, so now click publisher, click open your dashboard. Now we can sign in. Continue, click sign in. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo kama jinsi unavyoona sasa, muonekano ndo kama jinsi unavyoonekana hapa. Kwa hiyo sehemu hii ya kwanza utaona publishers panel, kuna dashboard, report, kuna website, new website, code generator, troubleshooter, report abuse, knowledge hiyo, advertisers panel wa kuhusu what deal na publishers panel, account management, profile, billing, security, technical support, API. Revenue utakuwa unaiona hapa, revenue yako, current balance, total payout, active website. Okay. Kwa hiyo sasa hapa referred members. Kwa hiyo hivi ndo jinsi inavyoonekana, lakini pia hapa unaweza uka-add website yako kama unayo, uta-add website yako. Okay, uta click sehemu hii ya website ukitaka ku-add website, then
utainta hapa name, your website, status, URL. Hakuna website, kwa hiyo unachotakiwa sasa ni ku-add website. Okay, you have no website, there is no data to prepare a publisher report. Kwa hiyo hapa click sehemu hilo andikwa new website. Uta-add website yako hapa, utaandika site name hapa, utaandika URL, description, category, then utachagua aina ya ad ambayo unataka ionekane, afu uta click add website. Utakuwa umeshamaliza sehemu hiyo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho sasa nataka nikakuonyeshe, let's sign in. Okay, form expired, please try again later. Kwa hiyo ni jinsi ya kuweza kunani, lakini hapa kuna referral center. Uta click sehemu hii ya referral center ili kuweza kupata link yako au invitation link, ili uweze kushare na wengine uweze kujiunga, uweze kupata users. Uta copy link yako kama jinsi inavyoonekana hapa. Shaweka namna hii, utaicopy hii link. Okay, utaicopy then utaweza kushare. Kwa hiyo link hii, ili kuweza kuingia kwenye website, link nimekuwekea kwenye description, utaweza kuichukua hapo. Asante na karibu tena.